السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد نغزانغو وإسلام درس يليه ني خيستورية بمختصر شديد كوفو فشو وحل كوباتا fahamu ni mwezi gani wakati gani ramadhani ilifaradhishwa ndugu zangu msikilizaji na mtazamaji mfuatiliaji mwezi wa ramadani huwa shahru tasi'a min shughuri assana alhijiria ni mwezi wa tisa katika miezi ya miaka yetu ya kihijra sisi ramadhani tunaoikuta uko katika mwezi ipo katika mwezi wa 9 mwezi wetu wa kwanza sisi ni muharam ndio mwezi wa kwanza kwa hiyo ile falsafa ya kizamani tulikuwa tukidhania kana kwamba ramadhani ndio mwezi wa kumi na mbili ndio mwezi wa mwisho na kwamba shawali mwezi wa kwanza na wazee walikuwa kiugutia shawal kwamba ni mfungo mosi ile ni dhana iliyojengeka kwa uelewa wakati ule na namna ambavyo waliishi wazee wetu kupitia mapokezi ambayo yalikuwa yana usahihi wake lakini usahihi kabisa kwamba mwezi wa ramadhani ni mwezi wa tisa na tuhame kutoka kwamba kuna mfungo mosi mfungo pili twende ili tuizowezeshe tarehe ya kiislamu tukifika mwezi wa kumi na mbili mwezi wa tisa ambao ni ramadhani unaodhaniwa kwamba ni mwezi wa 12 ifahamike liyatabadara ila kulli dhihni muminin la anna shahr ramadan huwa shahru tasi'a min shuhuri lkamaria ni mwezi wa tis katika miezi hii inayothibitika kupitia mwezi mwandamo fa huwa ma bain shaban ws sha wa Ramadhan, wa shawwal ni mwezi ambao upo katikati ya shabani na shawali shabani ndio mwezi wa nane Shawwal utakuwa ni mwezi wa kumi katikati hapa ndipo unapopatikana mwezi mtukufu wa Wa qad furidha saumu Ramadhan fi shahr shaban ramadhani imewajibishwa kwetu na kufanywa kuwa ni faradhi kwetu katika mwezi wa shabani min asanati lthaniya lilhijrati nabawiya sal llah lih katika mwaka wa pili wa hijra wbihdا na kwa hili la kudhibiti ramadhani kwamba ni r asbaha ahda arkan alislam alkhamsa ikawa ramadhani ni moja kati ya nguzo tano za uislamu bal ainin ala kulli mukallafin bi bnصi shar'i bali ni fradhia lazima kwa kila balegغe akli ambaye ni baleغe wakobalehe lakini ni majnun ni baleghe akli mwenye akili timam kwake ni faradhi kwa nafsi ya kitabu kitukufu na hadithi chungu mzima za mtume sallallahu alayhi wasallam amma kitabu, amma kitabu alkitabu kwa maana qur'an fa huwa ta aluu ta'ala ni kauli yake mwenyezi Mungu mtukufu ya alladhina amanu enyi ambao umeamini kutiba laikum imefaradhishwa juu yenu funga kama kutiba ala ladhina qablikum kama ilivyofaradhishwa kwa wale wa kabla yenu laalakum tattaqun ili mpate kuwawacha mungu pana mambo kama matatu ndani ya aya hii kwa haraka haraka kwanza allah khitab muwajahu liahli iman lidhawi liman mazungumzo hapa allah anayeelekeza kwa wenye iman na ameanza allah na ya harfu nida harfu inayoita inakutakeni muwe katika jambo fulani sasa wanaoitwa ni watu gani wanaoitwa ni wauminio ina maana kwamba khitabu hii ni kwa wale wenye imani na sio kwamba kila muislamu tu anaweza akaathirika na ramadhani ndio maana unaweza ukakuta mtu anakula mchana mtu hajidhibiti katika dhawabiti zile au zile sheria na kanuni zinazomuongoza au kumkataza katika jambo unajikuta naogelea katika dimbwi la maasi kwa sababu khitabu hii aimukhusu khitabu hii ni ladin manuyayuhladina amanu la pili hii faradhi sio ya kwetu kwanza ilianza kwa wasiokuwa sisi kabla nyumati zilizopita huko nyuma kwa ndugu zake mtume wasallam mitume mbalimbali waliopita huko nyuma na wao walikuwa wana mtindo wa funga ambayo allah aliwafaradhishia lakini lengo ni watu kupata uchamungu hili ndio lengo kuu lengo mama yako malengo mengine lakini lengo kuu kabisa ni watu kupata uchamungu hivyo tutosheke katika ushahidi huu mmoja lakini tupate sunna eh, hadithi moja ya mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema bunia alislamu ala khams eh, uislamu umejengewa katika eh, nguzo tano au mihimili mitano miongoni mwa mihimili hiyo ni saumu ramadan ni kufunga mwezi mtukufu wa ramadani na ikawa tamarkaz almarkaz arrabi al al min jumlati arkani lislam inashika nafasi ya nne katika nguzo za uislamu hivyo ndugu zangu tuendelee kustafidi katika darasa ijayo allah subhanahu taala atupe thawabu za kufunga na atujalie miongoni mwa wenye kutakabaliwa funga zao والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته